Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimeungana na maYoutubers wenzangu watatu na kuwaletea mapishi tofauti ya Ramadhani. Mimi nimewaletea mkate wa Ajemi, mapishi ya Zanzibar, naye amewaletea shurba ya kuku. Rukia laltia naye amewaletea kuku wa sekela. Raqya's Kitchen naye amewaletea mikate ya cheese. Bila kusahau kusubscribe katika channel zetu zote 4, kulike, kucomment na kushare. Na usisahau kunifuata katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni unga wa ngano vikombe 3, maziwa ya vuguvugu kikombe 1, siagi ulioyayusha nusu kikombe, yoghurt ama mtindi vijiko 3 vya mezani, sukari vijiko 3 vya mezani, baking powder nusu kijiko cha chai, hamira kijiko 1 cha mezani, chumvi robo kijiko cha chai. Sasa ni wakati wa kukanda unga wetu. Kama utatumia mashini ama utatumia bakuli kukandia ni sawa. Utaweka kila kitu ndani ya bakuli yako ama chombo chako cha kukandia kama hivi. Halafu sasa baada ya kuweka kila kitu utaanza na kukanda polepole. Mchanganyiko ukishachanganyikana, halafu sasa tunaweka maziwa. Na pale nilionyesha maziwa kikombe kasoro, unaona? Lakini nilitumia kikombe 1, ndio maana nikaandika kikombe 1. Sasa hapa niliweka ile kikombe kasoro kwanza. Ulivyochanganyikana nikaona umekuwa mgumu na unga utakikani kuwa mgumu, nikaongeza robo kikombe. Ndio maana pale nikaandika maziwa ni kikombe 1. Hizo ndio measurement kamili. Kwa hivyo utakanda unga wako hadi uwe laini kama hivi, hautakikani uwe mgumu kabisa. Unatakikana huu unga unyumbuke. Ukushika hivi uwe unateleza mpaka hata uwezi kushika vizuri kwa mkono, ni upake mafuta kidogo katika mkono wako. Ukifanya hivi ndio mikate yako itakuwa mizuri kabisa. Baada ya hapo sasa utatengeza unga wako vizuri, donge lako kama hivi. Utapaka chombo chako mafuta kama hivi. Alafu sasa utafinika huu unga hadi uumuke. Itategemea na hamira yako itachukua muda gani huu unga kuumuka. Okay? Baada unga wetu kuumuka, hivi ndo unavyofanana kama mnavyoona. Umekuwa vizuri sana na unanyumbuka ukiuangalia. Kwa hivyo unatakikana unga wako uwe kama hivi unavyoona wangu hapa. Kwa hivyo sasa tutaanza kukata madonge. Katika vikombe 3 vya unga, mimi nimetoa mikate 6 na imekuwa ni size nzuri sana inapotakikana iwe. Kwa hivyo kama itakuwa unatumia vikombe 2, hapo utatoa mikate yako 4. Lakini pia ukitaka mikubwa sana, bado unaweza kutoa katika hizo vikombe 3 badala ya 6, bado unaweza kutoa hata 4, itategemea na wewe mwenyewe ule ukubwa utaka. Kwa hivyo utatengeza madonge yako mduara kama hivi hadi umalize. Baada ya kumaliza sasa kuyatengeza mduara vizuri, kwa hivyo sasa tutaanza kusukuma donge letu moja baada ya moja. Okay? Sasa tunachukua siagi yetu tulioyayusha na kupaka juu kama hivi. Baada ya kumaliza sasa tunaanza kukunja mduara wetu kama hivi. Unaanza huku mwisho na mwisho. Alafu sasa zinakutania zote katikati kama hivi. Alafu sasa unabana huku mwisho na mwisho, unaanza kuvuta. Unauvuta kama hivi. Baada ya kumaliza kuvuta sasa utaroll ukitengeza tabaki yako sasa. Lakini hakikisha umeuvuta vizuri mwanzo. Unaroll tabaki yako kama hivi hadi mwisho umalize. Na tabaki yetu ya kwanza itakuwa ipo tayari kama mnavyoiona. Imekuwa vizuri kabisa. Kwa hivyo sasa tutaendelea kutengeza tabaki nyingine ya pili. Utaendelea hivyo hivyo tena, una roll baada ya kusukuma huku na huku.
Alafu unaivuta vuta na unapata tabaki nyingine nzuri kabisa kama hivi yangu unavyoiona hapa. Baada ya hapo sasa tumemaliza na tabaki zetu zipo tayari. Sasa tutazifinika zipumzike kwa muda wa dakika 20 ama nusu saa kabla ya kupika, okay? Baada ya nusu saa kama unavyoziona tabaki zimefura tena vizuri kama hivi. Kwa hivyo hapa sasa tunaweka unga chini na kuanza kusukuma mduara mzuri kabisa. Na wakati unazisukuma haitakikani uzisukume ili ziwe nyembamba sana na pia zisiwe nono sana. Zitakana ziwe size nzuri kabisa kama hivi zangu hapa mnavyoziona. Kwa hivyo utaendelea kusukuma zote hadi umalize kuzisukuma. Baada ya hapo sasa tunazifinika tena kwa muda wa dakika 15 kabla ya kuanza kupika mikate yetu. Baada ya dakika 15 sasa tuko tayari kupika mikate yetu. Utaweka kikaango chako katika moto kama hivi, alafu sasa utapika kwa moto wa kiasi, usiwe moto mwingi. Utapika vizuri chini. Ukiona upande mmoja umeiva wa chini, sasa utaweka katika oven yako kama hivi na utatumia moto wa juu peke yake kupikia, na mimi nilitumia moto wa 400. Kwa hivyo utaangalia baada ya dakika 3 kama itakuwa umekuwa sawa, umepata rangi nzuri, utautoa. Kama itakuwa bado utasubiri tena dakika zingine 2. Sasa hapo itategemea na mwingi wa moto wako vile upo. Baada ya hapo sasa utachukua siagi yako ulioyayusha na utapaka juu kama hivi unavyoona, ukolee vizuri kabisa. Alafu sasa utaweka katika sahani. Itakuwa upo tayari sasa. Na tutaendelea kupika mengine yote kwa njia hii hadi tutakapoyamaliza kuyapika yote. Na kama ninavyosema, utakapoweka kwa oven itategemea na mwingi wa moto wako. Utaweka huku ukichungulia, ukiangalia mpaka pale utakapoona umegeuka rangi nzuri kama hivi, ndipo utakapotoa. Okay? Na mikate yetu ipo tayari kama mnavyoiona, inavutia kweli kweli na ladha yake ni tamu kweli kweli. Yaani mikate hii kwa kweli ni mitamu sana na mimi nimeipenda sana ladha yake. Na mimi yangu mwenyewe niliitolea kwa kuku wangu, na wewe pia ukitaka unaweza kutolea kwa nyama, maini, samaki, yani chochote vile utakavyotolea na hii mikate kwa kweli kitaendana tu sana. Natumai mtaipenda sana hii recipe yangu mkijaribu. Na msisahau kupitia channel za wenzangu Rukia Laltia, Raqya's Kitchen, Mapishi ya Zanzibar, ili mkaone mapishi yao mazuri sana waliowaletea. Bila ya kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia msisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki.